ni time tu kifika mpaka mwezi wa tano kwenye 16 tarehe 17 watakuwa washatukabidhi ndoa yetu, no doubt. Hii sina shida nayo. Mimi shida yangu ni ubingwa wa Afrika, ubingwa wa Tanzania, no doubt. Hamna mtu anaweza kuzuia Simba. Hakuna. Narudia tena kwa herufi kubwa. Hakuna. Simba ndiye atakayekuwa bingwa wa ligi kuu ya Tanzania, no doubt.